Natembele lema uvuone kanandongo ikipatukanyo sivosi ya kisiasa na siya makanisa nivi kete mbudanya nomonde kutele siya kuma siya mototi wa Damaris Mokei wa John na kilecha tuwe mbudanya nomonde tuma tukwe kumina mwanza mwene wa keli mwako angilini na miangwele na ina mbudia kwanza vya mbuo kwanza ya kubini loto kwa ku Dili potia TMK Media Production kumama musini wa ndoke kana Damaris ndoke wa John na wala wichan kana awi kisweni siya chandula kisabu kaundini ya kutha kitu chaje kaundini ya kitui nitwa John mwaka